Naam, ya mgambo ikilia, kuna jambo. Ni wa Kenya, wa Kenya nzetu mlio Kenya. Kama mnavyoona, sisi tuko Saudi hapa. Tuko kwa deportation kama mnavyotuona. Tuko tu wengi sana hapa. Mateso yetupitia huku, Mungu ndo ajua. Ambapo huku watu wanateseka, watu wanakufa. Yaani kuna magonjwa, watu washughulikiwi, watu wanateswa kutoka kwa boss mpaka ukifika kwa deportation pia mateso matupu. Nkuja huku mali usaidike na embassy, embassy ikikuja inakutusi. Yaani hapa mateso ni mateso ni mateso. Yaani hivi mnavyotuona hapa kama hivi mnavyoona. Hii ni robo ya Wakenya wenye tumejitolea kuomba msaada kwa serikali ya Kenya. Tafadhalini viongozi wa Kenya, fanyeni jambo kwa ajili yetu, kwa ajili ya Wakenya ambao tuko nje. Tunateseka, kuna watu ni wenda wazimu, yani kuna visa mbalimbali, yani kuna historia mbalimbali. Hata hapa tutamkaribisha dada yetu mmoja, tumsikize tu venye huwa, yani msikize tu mateso yenye watu wanapitia huku mahali. Kuna dada yetu fulani hapo, hatutataja majina kwa sababu ya usalama wetu. Nimekuja huku 2019 September. Nikakuja nikafanya kazi kwa bosi wa kwanza mwezi mmoja. Nikapeleka kwa nyumba pili juu ya kwanza nilishindwa. Sasa huyo bosi wa pili nilikuwa nakaribia kumaliza contract. Huyo bosi akanipeleka mahali. Juu sana nilikuwa namtisha pesa zangu. Akanipiga, akataka kuniua na akanipeleka kwa jela. Nikakaa kwa jela for 4 months. Wakainvestigate kesi yangu, ikasemekana mimi sina siko guilty. Nikapelekwa sasa huku Riyadh. Nikaletwa hapa Riyadh nikaambiwa nakuja kukaa hapa siku mbili alafu nisafiri kwenda Kenya. Mpaka saa hii mwezi wa 8 last year, mpaka saa hii sija travel. Bado niko tu hapa. Mwaka imeisha na niko hapa hivi. Naomba mnisaidie. Na boss ameniblock hata siwezi nikatoka huko. Na embassy ya Kenya imenyamaza. Kama mtu mwingine huko hivyo sijui alitwa nani wa embassy alikuwa ameshikilia kesi yangu kwenda kumalizia akaniruka. Sijui anataka aje. Naomba tu mnisaidie wewe. Kama mlivyosikia mfano mtu wa kwanza katika hii Saudia, katika hii dunia ya Saudia watu wanavyopitia. Ni Mkenya huyo, aliteseka kwa tajiri wake, amekuja deportation kupitia embassy ili apate msaada, ameblokiwa. Ameblokiwa dada yetu, ameblokiwa kutoka Saudia paka siku tajiri wake atamua atoke. Acha tusikie wa pili aliyeenda kwa paka kwa mlango wa embassy ili kuomba msaada alichoambiwa. Mimi naitwa Guti na nilikuwa embassy jana. Okay, jana wakati nilifika embassy nikasema nataka wanisaidie nirudi nyumbani, niko na miezi huko.